Jinsi ya kuweza kuedit photo ama picha katika smartphone ni rahisi kabisa. Haikuhitaji kuwa na ujuzi wa kufanya for graphics designing na vitu vingine. Just kutrap ama kudrag na kudrop. Una switch tu, mzigo unakuwa ni bomba sana. So ungana na mimi sasa hivi nikuenda kuonyesha application yenye maajabu mazuri ama makali zaidi. Lakini application hii inapatikana hapo chini kwenye description. So kupitia hiyo link utaweza kudownload hii application ya kueditia picha na kuweza kuweka picha yako kwenye muonekano ule unaohisi wewe kutokana na muonekano utakaokuwa umeiona hapo katika application. Kikubwa ni kugusa template na kuweza kuupload picha yako na kwenda katika namna hiyo unaoitaka. So application yetu ni hii hapa. Tukifungua inaitwa Photolab. So tumefungua application ya Photolab kama hivi. Kwa mara ya kwanza unapoingia katika application ya Photolab inakuchukua hapa, inakupa mifano ya picha mbalimbali. Mifano ya mionekano ya picha mbalimbali hapa. So ili kuweza kutengeneza picha yako kwa katika muonekano ulioutaka wewe ama uliouona ni rahisi. Lakini ukisahau hapa juu kuna baadhi ya vipengele hapa. Kuna vipengele cha top. Top ni zile zilizotumika sana ambao ziko kwenye trending kwa lugha nyingine. Lakini ambao top ambao zile ni zote kwa ujumla na umaarufu wake. Alafu pia kuna trending. Baada ya trending pia kutakuta kwa hapa chini kuna hizi type ama categories. Kuna category ya cartoon, unaweza kuchagua mambo ya beauty, yani urembo na vitu vingine. So kama hapa kwenye cartoon ukiona yes, nataka niweke kwenye system ama mtindo huu wa cartoon. Let's say nataka niweke kama hiyo picha yangu kama ujamaa utatap kwenye picha husika. Hapa chini itakuleta katika picha ambazo zipo katika simu yako. So cha unatakiwa kufanya hapa ni kuweza kuclick sehemu ya gallery hapa ili kuweza kwenda kuload zile picha zako. So utakwenda kuload picha yako ili iweze kuonekana hapa kwa design hiyo. So let's say nataka nibadilishe picha hii. Na kwenda na tap kwenye hiyo picha ili iweze kuwa katika view niliyoiona pale juu. So make sure kwamba umeunganisha data katika simu yako, data iwe on na iwe inafanya accessing na uwe na internet ya kutosha. Baada ya hapo kisha upload picha itakwenda kusearch na kuletea view hivi. So kupitia hapo pia unaweza ukaedit, kugusa sema text ukaweka text na vitu vingine vyote unaweza ukaedit. So ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Kwa kama nilivyofanya mimi sasa hivi picha yangu nimeedit kwenda kule napotaka mimi. Kwa hivyo ni rahisi, haikuhitaji kuweza kufanya graphics designing ama haikuhitaji kuwa na ujuzi wa graphics designing. Kupitia njia hizo ni pekee tu unaweza ukaitengenezea picha yako kuwa katika muonekano fulani unaohitaji. Baada ya hapo ili kusave utagusa vile alama vya vidoti vitatu juu kulia kwako, utagusa save to device. Mpaka hapo utagusa simu ya download, itakwenda kusave katika simu yako. Kwa njia rahisi hivyo unakwenda kujipatia picha yako pasipo kuwa na editions nyingi ama kuwa na ujuzi wa photo designing. Asante.